Shubha ni kitu ambaye ikiingia moyo ni ngumu kutoka. Bid'ah ya kwanza ambaye ilitokea ni bid'ah ya qadariya na bid'ah ya khawarij. Hii ndo bid'ah ya kwanza iliyotokea katika Uislamu kutokamana na kikundi iliyopotea. Bid'ah ya qadariya na ya khawarij. Kwa nini? Kwa sababu walisikia shubha. Na tunaona siku hizi kwa messages ambazo watu wanatuma. Messages ambazo ziko na shubha, ambazo zinaponda watu. Zingine zinasema, ona huyu mpotevu anasema nini. Hii wallahi haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ukiona watu ambao wanafuata shubha, hao ndo Allah amewataja. Kuweni na tahadhari kwao.